Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili usidiku. Kocha mkuu wa timu ya Simba, Mbelgiji Patrick Aussems, amemfungia kazi striker wake Maili Ibrahim Ajibu kwa kuhakikisha anafanya mazoezi, huku jukumu hilo la kuhakikisha Ajibu anafanya mazoezi ipasavyo akipewa kocha wa viungo wa timu hiyo Abel Zlane. Habari za ndani zinadai kuwa kocha huyo alizishi na nyota huyo anapofanya mazoezi, huku akionekana kuwa amekuwa ni mvivu na afanyi ipasavyo, na kwa sasa amekuwa akimwangalia kwa ukaribu zaidi. Chanzo hicho cha habari kinadai kuwa nyota huyo amekuwa akifanya mazoezi lakini si kwa bidii anayotaka kocha, kama ambavyo wanakuwa wanafanya wenzake. Ndio maana Aussems baada kugundua hilo amekuwa akimfuatilia kwa ukaribu na kumpa jukumu hilo kocha wa viungo ili kumfanya Ajibu afanye mazoezi kwa bidii. Akizungumza na waandishi wa habari, Aussems amezungumzia kiwango cha nyota wake huyo mpya pamoja na wageni wengine. Siwezi kuzungumzia kiwango cha Ajibu kwa sasa. Kwanza ametoka kwenye majeruhi na pia amecheza mechi moja, bado anahitaji muda na atakuwa sawa muda si mrefu. Hivyo ndio maana nimemwanzishia mazoezi maalum na ninamfuatilia kwa karibu ili aweze kubadilika na kuwa bora zaidi msimu huu. Alimaliza kocha huyo wa Simba. Simba inajiandaa kucheza mchezo wake wa pili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao utapigwa siku ya tarehe 13 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.